Negusenyo irera tigite igia huri biashara mate kumenya wagwika kuna marali na mwihoko wa kwabiriria biashara ciao uthawaga bana waki abu fadi na adwa itutukuma toguria mutho wa juma mothi hwaini hari kwigwatira kiwanja giki no riu ahuri biashara no mahumuke kuona kihonia ni kioneku thutha wa mucemanio gatagati ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na mwandiki mukari wa ministry yo kinyaniria kugia na wiguano Goko governor waiti tuwa kiuga, nuhogiru wa posta niluwete kirete, ukoburi vya dhirikari ya Kiambu ugeshujegeke kia mugoda. Leu kiwajageke kwa jereli ya leu, roshione toka zitosa ine marua, kiwajageke kiyoze leu. Gego koroke moko ine, ma county government ya Kiambu. Na gego koroke kia bus park, baadhi ya na matato na tukutuku. Na boda boda sia sia itora rere ria mwana uyu wa Kamen Ward na Thika na Garissa Road na gigukorwa bado kiriki ahuria biashara aya nini mahasa Lebiguano wao kaunti ya Kiambu ikorwo ikombora gicunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kuma kũrĩ rũhonge rwa posta o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ĩngĩ ya rũhonge rũrũ ĩrĩa ĩrĩ Kiambu Thika na Gatundu na the same case kwa bus station ya Kiambu pia bus station ya Kiambu kesho tutasaini agreement ndio hiyo bus station ya Kiambu kwa sababu pia hiyo kiwanja ni ya posta ndio tuwe na mkataba kamili ya sisi kuwa tumechukua hiyo kiwanja ndio tuwe tuna manage kama county government ikiwa ni kiwanja ambaye iko under management ya county government pia Gatundu town kuna kiwanja ingine ya posta ahuri biashara mwena uyu ni makenerire undu uyu thutha wa kuhamurithio muthenya waira mambo yote wamemaliza na wakubwa wote na president wetu Uhuru Muigai Kenyatta hata sisi tumepiga shukrani sana kwa sababu ametuunga mkono sababu tumekuwa na mateso mengi sana hapa watu wamekufia kwa hii barabara pale tulikuwa tunabebea kwa barabara hapa na sasa sako zote tumepiga shukrani leo rohogero wa posta rukiuga ni rugothengia cira uri rurandikithitie igotini wa guthitanga thirikari ya kaunti ya Kiambu handu ini ha Kameme TV liakwa nigigi wa Kenyajui